Kuanzia leo iwe ni marufuku na wakalisimamie hili. Michango sitaki kusikia mwananchi yoyote mahali popote akilalamika kwamba mtoto wake amerudishwa shule kwa sababu ya michango. Na walimu wote mahali pote walipo wasishike mchango wote wa wanafunzi. Uwe wa maabara, uwe wa madawati, uwe wa nani, wasishike mchango kutoka kwa wanafunzi. Michango kama ipo, kama kuna mzazi atakuwa na interest ya kuchangia, atapeleka kwa mkurugenzi. Mkurugenzi yule kama anataka kutengeneza madawati, atatengeneza madawati, ataipeleka kwenye shule inayohusika. Sio mwanafunzi ameenda shuleni akarudishwe kwa sababu hajatoa mchango wa dawati. Sio mwanafunzi ameenda shuleni akarudishwe kwa sababu hajatoa mchango wa chakula. Sio mwanafunzi ameenda shuleni akarudishwa kwa sababu hajatoa mchango wa maabara. Na ndio maana nimewaeleza mawaziri wanaohusika. Lakini kwenye hili liwe reflected kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wote nchi nzima. Mimi siku moja nitakaposikia mwanafunzi amerudishwa shule, awe shule ya msingi, iwe sekondari, iwe wapi, kwa sababu hajalipa mchango wa chakula, mchango wa dawati, mchango wa nani, nitaanzia kuanzia huko juu, kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, ofisa elimu, mkuu wa shule, wote wataondoka. Kwa sababu tumefika mahali sasa hatuwezi kukakaa tunazungumza tu, ni lazima tuanze kuchukua action. Tumesema elimu bure. Elimu bure haiwezi kaja tena kwa mgongo mwingine ikawa elimu pesa.